Hello guys, mko aje? Mko fit? Pia mimi niko fit. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So guys, leo hii niko hapa na sijui nisema ni uzuri ama ni simanzi zote. Zote zikiwa zimeshikana. So guys, jana venye mliona hiyo video yenye Levin alipost, watu wengi mmefurahia, nimeona mmecheka. But then kitu yenye mtu anaweza cheka kama uko karibu, but then kitu yenye unaweza cheka ile design yenye niliingia kwa ile nini, sijui ndio wardrobe ama inaitwa ngaji, mimi sijui, niambia vitu zote za kizungu zinanishinda mimi. So unajua mimi nilifanya, unajua bwana, acha nikwambie kitu, acha niambie kitu kwanza. Hakunaga mtu mwenye simu oga. Kuna mtu mwenye simu oga. Na kile kitendo vya kifanyika siku anatarajia kitu kama hicho kinaweza fanyika. Unaona? Ndio maana mimi hata nilikuwa naona kama yani kungekuwa na uwezo venye ukuta inaweza pasuka, nijipate niko nje, ningepita ningeenda. Mbio nyingine yenye hata mungekuwa mnatarajia. Mbio. Mungenionea hata wapi sijuu uko. Penye mungenipatia ndio mungenipatia yani. So watu mnaona like mliona kama maybe ilikuwa kitu ka comedy, niona comment zenu. But mimi nitakwambia kama unasema ni comedy, basi uende tu kusema ni comedy. Sikatazi kusema ni comedy. Ama Levi ni penye aka kukatazi kusema ni comedy. Basi hizo nyetu kwa hii shida. Ndio tunajua zile vitu zenye tunapitia. Wewe kuja comment kitu unajisikia. Kuja tusema kitu kitu unajisikia. Guys, hii kitu ni serious. Hii kitu ni serious na sisi ndio tunajua ugumu tunapitia. Ndio kitu yenyewe hapa. Jana pasa amekuja, ameomba ile pete. Time alikuwa na try kuitoa. Ndio sijui ni sali, sijui ni bro wake, sijui ni nani, sijui ni mzimu, sielewi. Alitokea. Design iliona ule jamaa ilifanya mimi venye alikuwa anakaa. Ndio wewe ulifanya kumuona kwa video. Mimi nilifanya kuona mtu ametokea nowhere amekuja hapo hivyo. Design alikuwa anakaa kwa uso, ndio hata ilinistua zaidi. Sasa pasta after ameomba ile nini, ile pete ikatoka, nikaona kamera ya kila kitu iko sawa. Guess what? Mi leo naamka asubuhi, napata vani na pete. Pete, na siye tena saa moja sasa, pete mara mbili kwa mkono. Sasa nashindwa like, nifanye nini? Mi ndio niko karibu na vani by the way. Anko pia Levin ako karibu na sisi, kata yako karibu na sisi kimawazo ama pale palipo tumekwama na pia ku update. Lakini mimi ndio nakaa na van kwa nyumba, mimi ndio nakula na mimi ndio napikia van, mimi ndio nalala na van. So hii wakati penye sasa nimefika guys, na nimekuwa inakuwa kitu ngumu kwangu hadi inakuwa kitu ngumu by the way, cause hii pete ilikuwa imetoka saa ukam tena imerudi. So nakupata ile wasiwasi like nitafanya nini, like pesa zenye beti anahitaji zipatikane. Yani mimi hata saizi penye nafika hata saizi wakizaniambia hata niuza hata kani kidney, nitauza tu just nipeane pesa za beti atoke kwa maisha. Yani maisha yetu tu kabisa, cause mimi nafika sasa naona like vitu kubwa zinakuja kufanyika. Kama pete ilikuwa inatolewa huyu msijui nini katokea nini na nini, sasa naamka asubuhi napata pete imerudi. Okay, nimeongea na Levin, nikaongea na pasta, nikaambia akuje. Waombe tena. So atachoni, but tuko kwa. Tuko kwa. Sema tu shukrani kwa watu wenye mnanipa advice. Kwa wale wenye pia mnandiam pale TikTok. Nimwambia TikTok ndio unaweza nipata kiurahisi. Pia nikatu Rams Janja utanipata kiurahisi. So na wa TikTok kwenye DM. Kini DM TikTok hata kama nisija kufollow, itapata message yako. Bora tu ni follow. So, niseme tu wale tu mnanipatia advice. Wenye mnanifuata pale TikTok mnanipatia advice ama ile support mnanipea kiasi. Nita tu sema tu like, shukran. But haters wenye pia mnatoka hapa paka TikTok mnakuja comment, sijui wenye mna comment. Ndile comment, but nakuambia tu pia kesho isikupate. Unajua kuna mtu anataka anga anapenda kukosa. Yes tulikosa, but hakuna mtu anapenda kukosa. So acha tu niachi hapo. Any update itakuwa imetokea nitawaupdate. Nitawaambia kila kitu, nitawaletea kila kitu sawa. Yenye itakuwa tunatokea. Nasema tu shukrani.
Shukrani, na nawapenda sana tena zaidi.